Ujambo mpenzi msikilizaji, karibu hapa Safari Radio nikupe vidokezo vya habari ambayo itakuwa inapeperushwa mida ya saa moja kamili naye John the HQ. Jumba la poromoka Ruiru. Chuo kikuu cha Kisii chatuzwa. Waliotoroka Baringo warudi. Hamasisho kwa bodaboda. Upanzi wa miti Kakamega. Spoti. Ungana nasi hapo saa moja kamili ndani ya Safari Radio Live International. Kwenye Facebook, Safari Radio International, chini ya James Okumu. YouTube, Safari Radio International Live. TikTok, Safari Radio International. Usisahau kupata uhondo kuhusiana na FIFA World Cup hapa Safari Radio, nyumbani kwa talanta. Karibu, karibu, karibu kwenye habari kamili hapo saa moja kamili. Kumbuka ni John the HQ.